Nimepata dili la milioni 40. Ulicheka ukali. Sasa hii ya kwenda kuuza ndugu yangu, hii inakuaje hii? Aki ya Mungu. Eh, aki mimi ukiniambia mtu kuna cheko na njaga. Aki ya Mungu. Hii usije niuliza na shida kujibu, ni cheko na njaga baba. Kwa unakuta kwamba alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naona ni ushamba ungeendembwe. Mtu yoyote ambaye ameingia jando la hospitali ndo anavyokuwa. Kwa hiyo mshamba hapa Makamba ama wewe jibu. Wewe umeniuliza swali bila kujibu. Usiniulize swali juu ya swali. Nimekuambia mtu yoyote ambaye anaongea vitu kama hivyo. Ukimwona mwanaume analopokalopoka vitu ambavyo havina mantiki, ujue hajaingia jando la unyago, kaingia jando la hospitali na sana sana kungu yake alikuwa mama yake mdogo. Unaona vizuri eh? Kwa sisi ambao tumeenda na mababu tukalelewa na mabibi makungu wetu wakawa, muona mashangazi hatuna ujinga huo. Unaona vizuri, ifikie wakati lazima uache Watanzania waamue wenyewe. Watanzania sasa hivi sio mazuzu. Watanzania sasa hivi wanajua baya na zuri. Jamani nani tena wanajua baya na nzuri. Kwa hiyo haina maana ya kufanya kumboki ongea sana ndio umthibitishe mtu fulani ndio mzuri. Hiyo ni ubaya. Na mimi kwenye maisha yangu sote unafiki kwenye maisha yangu si upendi. Mimi ni mtu ambaye niko humble, napenda kuzungumza na kumtetea kila mtu. So ifikie wakati tuache kazi ndio ziongee. Sio maneno. Sawa. Kaenda Kipalanganda, kaenda Msufini, kaenda Chalinze, kaenda Umasaini, acha kazi iongee. Hiyo vitu vya unajua mtoto wa kike ana mapenzi na babake na mtoto wa kiume ana mapenzi na mamake. Kwa hiyo kwangu mimi kufanya shopping kwa mtoto wangu wa kike ni kwa sababu naheshimu mama. Unajua vizuri naheshimu mama. Na ndio maana unaweka kipaumbele. Mimi mtoto wa kike nawapenda of course. Unajua mtoto wa kike asau nyumbani ila wewe hapo panya road unaona vizuri wewe hapo mwizi jambazi na nyumbani unasahau. Kwa ndo maana unaona mtu wa kike anampa upgrade kubwa sana kwa sababu ndo mama wa familia. Unaona vizuri mtoto wa kike anaenda kufanya shopping babake ali boxer anamnunulia vest anamnunulia kwa sababu anajua ana respect. Unaona ana come back home wewe sasa geza ulole. Ngoja kwanza angalia namba 28. Haya bwana jamaa cheki kiatu. Yaani kosa ya sensi ya kiatu cha mtoto wake. Natafuta 20 anaenda kuangalia upya. 28 madam. Mtazamaji kama mnaona Dr. Kumbuka na Dr. Kumbuka akiwa anaendelea kuchagua chagua. Yes, pana katika duka la na hapa ni Rockdorf Kids Empire. Coca-Cola Road karibia na ofisi za Klaus. Okay. Nashukuru sana Dr. Kumbuka kwa kututembelea katika ofisi zetu. Nashukuru sana. Madam kwanza nikusifu. Una sehemu moja nzuri. Mimi tangu nafunguliwa nilikuwa napita picha hapa lakini leo nikasema ngoja niingie munda. Naingia na kukutana na maharamia. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nikupongeze madam. Una sehemu ambayo mzazi akija kuenjoy kumtafutia chochote mtoto wake hawezi kuondoka bure. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hongera sana. Na mimi hapa lazima nitafanya fitna zangu zote. Mtoto wangu lazima yabawe ya hapa brand ambassador hapa balozi wako ili uendelee kupiga kelele uendelee kupaza sauti kubwa na pia watu waje waone vitu vizuri ambavyo viko ndani. Ni sehemu ambayo ukiingia utoki bure mzazi. Na kama una efficiency yako sasini yako tunakuta tafadhali huko tutatoka na ice cream tu. Kuna vitu ambavyo viko expensive, mtembelee mwanao, uje uone vitu vizuri. Baba, acha ubahiri, unakaa bucket kirefu, njoo mfanyie mwanao shopping. Ndio raha moja. Mimi baba bora, ndio maana nimekuja umurani. Madam hongera sana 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 sana. Mtafute kiafya yangu. Na wazazi wengine mje ku shop na sisi, tunaitwa Rockdorf Kids Empire Mikocheni B. Namba yetu ya simu ni 0717 41 94 98. Karibuni sana. Mambo hayo. Labda leo kwa mwisho Dr. Kumbuka kitu gani ambacho mkiona cha tofauti hapa Rockdorf? Kwanza sehemu moja ambayo mimi ukiangalia kwa nje huwezi kuingia ndani ukajua kama kuna vitu kama hivi kuliko. Vitu kwamba amewekeza sana kwa watoto of course eh. Watoto hakika mtoto ambaye yupo ndani basi unajua mtoto akimwambia baba nataka hiki baba anatoa hata kama ulikuwa una budget nacho unatoa. Kitu kizuri sehemu nzuri vina vitu ambavyo unaweza kwa jemu ndani unakata kitu kulingana na uwezo wako wewe mwenyewe. Watu wengine wanaogopa kama duka vioo. Kwa Tanzania wengi wanaogopa maduka vioo. Ingia ndani utakachokutana nacho utuamini. Ni sawa sawa kama kile ambacho umeenda kununua tu Kariakoo. Kwa hiyo hii yote tumewapa heshima, tumewapa hadhi na ndio maana tuko kwenye barabara hii ya Coca-Cola. Kwa hiyo watu wakaribie, waje waone vitu vizuri. Sawa, lakini bwana ukiangalia tutoke kidogo nje ya sasa ya Lockdown sasa tuzungumzie. Paka madam aruhusu. Sawa sawa. Madam naruhusu tuvuke mipaka. Mimi namsikiza Dr. Kumbuka. Tuvuke mipaka bwana. Eh bwana tukumbuke kwamba Konde Boy yuko Marekani lakini ukiangalia Instagram mashambulizi yamekuwa mengi sana kwamba jamaa yuko Marekani ipi? Kwa sababu hakuna picha mbalimbali labda yuko sehemu anapiga show ama yuko na mastaa wa Marekani wasanii mbalimbali. Wanasema jamaa yuko Marekani ipi? Hebu tu huo ni ushamba sasa, huo ni ungendembwe.
Umesikia? Huu ni ungendembo. Mtu yote ambaye anajua of course kwamba mimi sio mtu wa matimtimu kwanza, nikutoe hapo. Ukimwona utakumbuka sasa unamzungumzia package ambayo imesimama yenyewe kama yenyewe. Na ndio maana unaniona kwamba sina kelele. Mimi nipo kwa sababu nishaona haya mambo ya timtimu yanakuosesha ugali. Nimekuchana leo. Kwa hiyo nitakachokiongelea nitaongelea mtu ambaye kama mwanadamu ambaye anapenda mtu afanyikiwe. Sio kwa sababu kumbuka timu fulani. Hapo nikusahihishe ndio kujibu swali lako. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nisema ni ushamba. Unaona vizuri, huu ni ushamba. Marekani sehemu ambayo hata wewe ukiona hela yako pia unaweza kaenda. Tusio ushamba. Yaani kwamba kwa nini mtu akienda Marekani kidogo tu mwandaa amekaa kachukua figu ya mtu. Unaona vizuri. Yule yuko Marekani, mwacheni Marekani, anafanya kazi yake Marekani. Kwani amuoni video anazozachia? Amuoni kule show anazozifanya eh? Si anaposted live performance yake yuko kwenye stage. Mwacheni mtu afanye. Huu ni ungendembwe. Sio kama ukienda sehemu mimi hapa ipata bahati kuna kula chakula na rais. Ushaona picha yangu? Sio ushamba, huo ni ushamba unajua eh? Sio nataka ushahidi. Ili iweje? Ili iweje? Weka babati yako una tu kama nyota yako bubu ifanye kazi nyota yako bubu tu. Mtu anapofika sehemu kila mtu ana mipango yake. You never know. Unaona vizuri? Na ili iweje? Kama mtu ajenda Marekani ili iweje? Kwa mimi nimeenda Marekani. Lazima tuone vitu ambavyo kidogo. Inakuwaje? Yaani kuna watu jio mmeumbwa kwa kumfokonyoa mtu kumsokonyoa mtu tu mpaka mjio ameshaki ndani anaishi vipi? Vitu vya ushamba. Tuache mtu mfanye kazi, tuache mtu afanye muziki. Mpiganie yule ambao unamwona yeye anafaa, unampenda kwa maslahi yako binafsi. Sio mkandamize fulani ili wewe ndio uonekane mtu fulani. No. Sasa hivi niwaambie watu. Zama zile za kukandiana ma Instagram, sio kwenye ma YouTube yamepitwa na wakati. Sasa hivi Watanzania wameshakuwa na akili. Watanzania wanafahamu, wanataka kuona wenyewe kwa vitendo. Watanzania ndio wanajua nani mkali. Nani kapooza kama cha mgonjwa. Unaona vizuri. Kwa sababu hamna kulazimishana nguvu nyingi zisitumike jamani. Kusema kwamba fulani ndio mzuri, fulani mbaya. Watanzania wenyewe wanajua. Wewe ukifika tu kwa sisi watu wa bali mjini sasa tupo hatushasahau yote tuko na biatam. Umeelewa vizuri eh? Kila kitu kinaenda na wakati wake. Kwa hiyo tusifosiane my brother. Ebu labda Dr. Kumbuka alishia kutafakari kwa nini wasanii wanakuwa wanachimbana yeye kuchokonoa na chokonoana huyo kafanya hiki tatizo ni nini? Kutokujiamini na kazi unaoifanya. Kutokujiamini na kazi unaifanya. Kama unafanya muziki mzuri hauna shida kumfokonyoa mtu kabla baladawa sio limekatika Bagamoyo. Wewe mwache mtu afanye nini? Muziki, naifanya muziki. Shida nini? Alafu wasasa waangalie wanaofanya muziki wenyewe hawana kelele. Hawa wenzangu mimi hawa. Coconut. Hawa ndio wamejazana kibao hawa. Wamejazana mendo chooni walala juu kama bwana fagio la chooni miguu juu ndio wamejazana kuongea ongea lakini wafanya muziki wenyewe mtulia. Woshe kumsikia nani anaongea katika hawa ambao unawajua wewe hakuna lakini hawa waso ndio utafuta kazi zamana za kufanya unategemea jasho la wanaume wenzao ndio maana sasa hivi mwisho wa siku tena ebo zimetawala kichwani hamna jinsi ya kiume wala kike sogea nipite mimi bwana huyo ni Dr. Kumbuka bwana akazungumza mambo machache kidogo kuhusu Konde Boy Jeshi ambaye yes, mtazamaji kama unavyoona Dr. Kumbuka kama hivyo akiendelea kuchagua vitu akifunga vitu ambavyo amevichagua muda huu kwa hiyo akiwa anampelekea mtoto wake lakini amezungumza vitu vingi kuhusiana na show ambayo Harmonize anaifanya kule. Yeah, ndio hiyo. Yule wewe nakupeni muone. Mimi ndio mtu pekee ambaye nikiamua kuzungumza hakuna mtu yoyote Instagram anazungumza. Ila nishaona mimi content. Sawa, nishaona mimi business kuzungumza na mtu ambaye bado mpaka leo anamtegemea mwanaume mwenzie yale apate kitonge hapa hada. Naona vizuri nani? DC Western. Wewe unajua maana DC sio kabisa maana DC wewe. Unajua maana DC? Unajua maana DC? Nini DC maana yake nini? Mkuu au kiongozi. Wa nini? Wilaya. Alishateuliwa yeye wapi unamsema wewe? Yeye Instagram. Ah, sisi hatujui. Tunajua maana DC maraisi ambao anawateua. Tunamjua sisi ni wa pili, Joketi, Albert Msando, ndio watu ma DC. Usizungumze na wajumbe wa nyumba 10. Wewe bro, njoo fanya shopping hapa. Midoli ipo kutosha, unaona vizuri. Mama funga mizigo yangu. Asana. Nataka kutoka hapa. Jamani mimi naona tumemaliza. Shukrani sana. All the best. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mbea sana.